cha Mondo na hapa ni mtaa wa Inei ama Pampuka vile vile tumekutana na Sheikh mpendwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hapa na furaha kubwa ya kuswali na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mzee huyu ana mchocho kweli kweli katika wakati wa ya zafa wakati wa maulid tunamuona katika sehemu mbalimbali katika mitandao ya jamii hivi inshallah jitambulishe ni tonana na toka wapi mimi ni mzaliwa wa Mondo jina langu naitwa Majengo Uri na shiumo humo Mondo hii kwa hiyo ni mkeleketwa wa mambo ya maulid mashallah nashukuru kukutana na watu wenye vyombo kama hivi nikafarajika na mimi kuonekana kwenye lijilundinga ile basi mashallah alhabibi alhabibi ndugu yangu hapa kwa mapenzi yake basi mashallah ameniwezesha nami niweze kuonekana labda kwa mapenzi yake lakini si mwenye kujua zaidi ila ndo mapenzi tu hayo unaionaje safa hii ya leo katika kijiji cha Mondo na vile vile channel yetu ya Darul Arkam online tv kutoka Dodoma mpaka kufika katika kijiji cha Mondo nadhani kama mara ya kwanza au imesha kutokea hiyo ni mara ya kwanza kabisa kutokea mara humu ila mjini ndo huwa inatokea namna hii labda tukia kule Dodoma ndo mambo kama haya yanapatikana hii ni adimu kweli kweli kwa Mondo hii upatikana vitu kama hivi kutoka huko alikotoka mashallah Mungu awezeshe nene unaambia nini waislamu hapa mimi nasema wazidi kumsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na tupendane tushikamane kabisa tupo katika zafa katika kijiji cha Mondo na hapa ni eneo la Inei wanaita hivyo inshallah tunaye katika wadau wa eneo hili na ni mkazi wa eneo hili atatueleza ni jambo gani amefurahika nalo vipi zafa hii umeionaje kwa mwaka huu na channel yetu imeweza kufika katika eneo hili vipi furaha ulionayo inshallah karibu sana bana asante sana bana zafa mwaka huu kwa jina naitwa Suleiman Kasim Juma ni mkazi wa kijiji cha Mondo kitongoji cha Pampuka bwana tumefurahi sana kwa zafu ya mwaka huu iko vizuri nadhani itakuwa ni muendelezo mzuri katika zafu zinazofuata inshallah tuombe Mungu kesho wananchi wote wa kijiji cha Mondo na vitongoji vyake mnakaribishwa katika muhadhara wa Pampuka pale kitongoji cha Pampuka Ramia A
kwa jina maarufu Ramia A. Karibuni sana. Kuanzia mishale ya saa 6 na kuendelea, inshallah panapo majaliwa, karibuni sana ndugu wa Islam na wasio kuwa wa Islam. Karibuni sana. Unaambia nini sasa Uislamu wa Mondo ama Dodoma au taifa kwa ujumla? Bwana Waislamu wa Mondo pamoja na taifa kwa ujumla, tunaomba kesho muhudhurie kwa pamoja ili tuweze kumswalia